أهلك وكوابي كاني أمريكا. واه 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 كاني بعلاقة من جدو كمشين تينا ناسكا تو موتشيكا سانا كو عندنا ماشين ما جابو سانا كاني أدي نكيس أردي Abet. Nekadunga tara di apo nikasema nimefika. Sasa shwali unalia kudunga shindana pia. Uchungu. Wacha tutumie right. Tutumie tu yangu. Wale wewe ni mwoga sana. Alafu tena nimesikia ati ulitoroka mtu wako kwa barabara. Kwanza unaenda Amerika na barabara kweli? Wale mawamba. Cheki yo gara nyaube. Nilikuwa natani hii chamani mutu ngini ni kuhukopa kumbe ni mutu yangu. Wa, na enyoko na mbio sana vile. Like, hapo, tunafukulika maradona.